wa mwisho Ogolo Junior. Vijana wa mama, Azimio, ninasema hivi baba, kitu ya kwanza tunaomba tupatie Azimio fund, tupatie Azimio fund kwa sababu sahii tunajua vile walitufanyia. Hii serikali iko hapa Kenya ni serikali ya Venezuela, si mnajua ni ya Venezuela? Na tutakubali sisi, tunasema baba akisema right ni right, left ni left. Sina mengi baba, ila kitu ninaomba, vijana wamesema tusiguze mambo ya watu. Vijana mimi nawaomba, vijana oye, vijana tafadhali, tukitoka hapa tuende nyumbani vizuri tafadhali. Sina mengi, asante sana, Mungu awabariki. Asante sana, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Asante, mmesikia vile wananchi wamezungumza. Sasa tuko na wabunge wengi, lakini kwa sababu ya saa watazungumza wachache. Nitaomba kwanza ma MCS wale wakwamba wasimame tu pale mko. Ma MCS wote, ma MCS wote wa Nairobi, makofi kwao. Ma MCS nitaita majority leader bwana Matok, dakika moja tu mkae tu chini. Asanteni, tunaona deputy speaker yuko hapo kadhaa, tuko na speaker mwenyewe Ken Gondi. Majority dakika moja tu, 1 minute. Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Sisi baba wetu na rais wetu Raila Amolo Odinga, na hatuna msamaha wala kubembelezana. Sisi tunajua rais tuliyemchagua ni Raila Amolo Odinga, na hapo baba hatuna msamaha. Hapa tuko na spika wetu. Kama ma MCS wote waje hapa mbele, MCS wote wa Nairobi, Azimio na Kenya mzima, ma MCS tuwapigie makofi. Hao ni grassroots leaders wetu, ndio majority waweze kuendelea. Naomba muje, kuje muje wote, muje wote, muje wote, muje wote, ma MCS wote, wote, wote. Asante speaker.